Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Lanet katika kaunti ya Nakuru unaendelea kutekelezwa katika kambi ya jeshi ya Lanet ili kurahisisha usafiri. Msemaji wa serikali Sara Soguna anazuru mradi huo hii leo. Maria Nyambura ameandaa taarifa ifuatayo. Namshukrani kwa kweli kwamba ujenzi ama ukarabati wa uwanja wa ndege wa Lanet unaendelea kama ilivyopangwa. Ni mradi ambao ulianza mwezi Disemba mwaka uliopita, na hii leo tuliweza kuona yule msemaji wa serikali Kanali Cyrus Soguna akiweza kufika hapa kuweza kuzungumza ama kujua hali halisi ya mradi huu ambao unatarajiwa kuwa wa mradi wa milioni 400, na vile vile pia ni mradi ambao kwa sasa tumefahamishwa kuwa utaendelea hadi mwezi Agosti mwaka 2022, na vile vile awamu ya pili itaweza kuhusisha wakazi wa eneo la maeneo ya Bahati, sana hususan eneo la Ndegendimu. Vile vile swala ambalo wengi wanajiuliza ni kuhusu jinsi ya kufidia, kama wataweza kufidiwa. I am glad that the engineers are on site. They are doing a lot of work. We can see the progress being done, and according to them, this project is slated to end by the year 2022, August 22nd, and from the assurance we will be able to meet that target. Kuna kipengele katika sheria ambacho kinaitwa compulsory acquisition, na huo utaratibu ndio utatumiwa ili kuweza kuridhia wale ambao mashamba yao yatatwaliwa waweze kupewa ridhaa ili serikali iweze kutumia sehemu hizo kama sehemu za kupanua uwanja huu. Swala la bwawa la Itare ambalo kwa sasa halijaweza kuendelea kutokana na tashwishwi ya mwanakandarasi. Vile vile ni swala tu ambalo liliweza kuibuka, na wakisema kwamba swala hili zima litaweza kuangaziwa peupe. We don't have a new contractor yet for Itare, because that is an ongoing process. Na ni jambo ambalo tunafikiria bando vile ambavyo tunaweza ku hakikisha kwamba huo mradi umekamilika. Si kwamba umeachwa. Serikali bando iko na nia na itaukamilisha katika wakati ujao. Tutasalia tu hapa kujuza mtazamaji wetu zaidi kuhusu swala hili zima la ujenzi wa uwanja wa ndege wa Lanet, pamoja na mambo tofauti ambayo yanachipuka katika kaunti hii ya Nakuru. Kwako studio.